بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. والصلاة الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار أعاذنا الله منها. قال الشيخ المصنف رحمه الله وأدام النفع به وبعلومه في الدارين آمين. وعن عمر دي بابا حديث أن كان سيدنا عمر بن الخطاب أمير المؤمنين رضي الله عنه والله قال مسمى حملت على فرس في سبيل الله، حملت على فرس في سبيل الله مناك لمنون وفراسي مفهوم، حملت بفسره مناك اشتريت مفهوم، اشتريت فرسا سوا، وحملت عليه من يقاتل في سبيل الله كشانكم تقولي yule ambaye akikumpandisha juu yake man yule ambaye yuqatil fi sabilillah atapigana katika njia ya Mwenyezi Mungu, ndio maana hiyo hamaltu far ala farasin fi sabilillah, mafahamu eh? Maana nimemnunua farasi kisha nikamchukua mtu nikampa yeye amtumie katika fi sabilillah kwenda naye vitani, tupo. Fa adahu sahibuhu, akampoteza yule nempa mnyamoni, akampoteza si kumtupa. Fa adaahu manake almana na qassara fi maunatihi, aka hakujali na gharama zole mnyama vile alivyo kumlisha katika kumsimamia mafahamu eh? Hakumchunga manake ipasavyo ule mnyama ule, kapo farasi mzuri wa kwenda vitani mpaka farasi akaweza kwenda vitani farasi mzima mafahamu eh? Nasaya alafu hakuwa kimchunga chunga, kimpa chakula cha kutosha, ampe chakula cha kutosha pengine. Ndio maana yake anasema almana na ukasara fi maunatihi, amefubilizika juu ya ile gharama za ile mnyama katika malisho nini, pengine mnyama kaanza kudhofu. Walqiyami bina kusimama naye ule kumsimamia, fadhahaba shay'un min thamani, ikapungua thamani yake, maana ikaondoka kitu katika thamani yake ile mnyama sawa. Ndio anasema asifa adahu sahibu, yule jamaa alipole mnyama ule akapoteza, akampoteza ule mnyama, akampoteza mwenyewe kama kamtupa, ka hakujali maana yake uzito ule mnyama wa kwenda vitani, kisha yeye amsimamie na atakiwa vizuri, ampe chakula cha sawa eh, ili mnyama awe na nguvu zake madhubuti. Basi akaachana naye, akona ah, mepewa hana uchungu naye maana yake sikapewa. Anasema fadhanantu annahu ba'imuhu bi rukhsin, ndio maana kufanya vile akaambia fahuwa dha'i'un, ikawa kwa maana kama ndio mwenye kumtupa ile mnyama kumpoteza, maana kiajali. Ndio anasema wa ubira anil juz'i bil kulli lil mubala eh, imefasiriwa kwa kifungu tu kiungo, lakini kwa sababu yeye mwenyewe mzima haya. Alafu kasema fadhanantu annahu ba'ihu bi rukhsin, asema fadhanantu annahu ba'in bi rukhsin, kawajua huyu kadhania huyu sasa atakuja kumuuza kwa urahisi huyu. Fadhanantu annahu ba'ihu bi rukhsin, basi nikamvona vile anavyofanya vile na kumtupatupa mnyama hajali, atakuja kumuuza kwa urahisi huyu mnyama. Na mimi mnyama mmemtoa mzuri, mmempa ndani na vitani, doksha mtoa fi sabilillah, kampa yule. Fa sa'altu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nikamuuliza Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa sallam, an thalika na hilo. Fa qala akasema la tabta'uhu, sema usimnunue. Mfahamu? Wewe unaona jamaa atakuja kumuuza kiurahisi huyu. Ili ndio mwokoe mnyama mchukue arudi kwako. Na ndio alimtoa. Tukatika masana umbia hibaya. Tupo.
atakamba la tabtahu sinunue ibtaa mtu amenunua bana yabtaa ananunua ibtaa nunua ibtiaan kununua baa ameuza yabiu anauza bi uza bi'an uza shara ameuza yashiri anauza ishtara amenunua yashtari sasa maneno mtu ajue haya sasa yanasema akamwambia la tabtahu sinunue wa in ataakahu bidirham hata akikupa kwa dirham moja sio mwanzania jamaa atauza kwa rais hata kijaka kusio kwa dirham moja usimnunue baada mwe ndio ulimtoa kwa njia bisabilillah mafahamu الحديث حديث متفق عليه بكون البخاري ومسلم المعنى الاجمالي معنى كجمله كما الغالب اللي هو اغلب ان من اراد بيع شيء لم يدفع ثمنه انا يتكا كوزا كيتو مفهوم ما كي كما كما حجالي معنى كلمه ثمن yake لم يدفع كما حتوي ما كوزا كيتو كم فن ثمن yake فهم لم يدفع ثمن كما كما حتوي كيتو ثمن yake فهم فانه يرخص في ثمن هي نكوجا anafanya rahisi katika thamani wayazhad na anapuza manake fa idha kana almushtari sasa huwa alwahib manake huyu jamaa huyu idha arada bi ashin lam yadfa thamana mtu ambaye hajatoa thamani yake kitu kama kile lam yadfa thamana wewe unanua kitu unauza kitu lakini kitu kile unachokiuza wewe hujapewa hujatoa thamani yake hujatoa hujakinunua umekipata kwa urithi umepewa hima mfama kakupa mtu hadia umepata kwa urahisi kabisa bila tabu yote sasa ukitaka ukikiuza hujali thamani yake ndio hii alghalib wa ghalab anna man arada bi shay'in anayetaka kuuza kitu lam yadfa thamanu kitu kile hajatoa thamani yake mfama fa inna yurakhisu fi thamani wa yazhad anafanya rahisi katika kuuza kitu kile mfama anafanya zuhudi maana hajali maana kwa kama atakosa kama mteja akishakuiba kitu dhahabu ya milioni kwenda mbele ataenda kuuza shilingi 50 apate kile kikete tu basi hajali yote hayo unewazimu shamsimamia sana una mimi sasa nitakufa sasa hivi alao nipate tikete sasa atauza kwa sababu nini dhahabu ya thamani milioni moja ataiuza kwa 50,000 anyanua tie kiba tu bwana kichwa tu hapo basi ndio wateja na wanaouziwa na wateja wanajua sasa huyu amekuiba lakini yeye anakichukua watachanganywa wote kwa Mungu katika sheria yake Mungu sheria ya Mungu haipindi bwana mtu akachezea atangapwe anajua sasa mtu mteja anapokuja kuuza kitu na unanunua kwake haifai sasa ndio hii fa idha dhana almushtari huwa alwahibu sasa ikiwa ile mnunuzi ndio wahib ndio aletoa ile hiba فانه كانما يكون رجع ببعض هبته itakuwa kama kwamba ikarejea katika baadhi ya hibaki maana kitu kile ulimpa wewe hiba kisha yeye amekuzunguka anasema nitakukuzia sasa wewe ukasema ah na kitu hicho kitu mimi nimempa nimekithamini nimekipenda hakitaki angeuze acha nikinunue mimi na yule jamaa atakiuza kwamba anajua huyu ndio anenipa hiba basi mimi nitapunguza ndio maneno haya nafahamu na wewe unasema ah mimi ndio nikipata kwa rais haiwezekani fainau kana ma yakunu raja bi baadhi hibati akifanya hivyo yule mnunuzi itakuwa kama kwamba akarejea katika baadhi hiba yake dana huyo yakunu dafa ala alhaqiqa ametoa sa wa hakika aqalla min qimati shay almahub kichache katika kima cha kile kitu ambacho kilitolewa hiba kile katoa atakuwa naye wakati raja almahub ile amekirejea kile kilicho amemrejea yule jamaa aliopewa ile hiba wakadaraja almahuba ile amemrejea yule alompa hiba kwa kununua kitu kwake kwa thamani ndogo ambayo sio thamani yake kitu kama kile fakaana maraja bi baadhi hiba kama kwamba karejea kwa baadhi ya hiba basi falidhalika kwa sababu hiyo hadhara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min dhalika ametahadharisha mtume za sallam na hilo tubo wasamahu rujuan akaita kwamba iko ndo kurejea ndio mtume akamwambia sana Umar sallallahu alaihi wasallam, akamwambia sana Umar ibn Khattab la tabta'uhu
usikinunue hicho kitu farasi vile kamtoe mwenye senoma tarudia tena matni kama fi tamam min hadith kama ilivyokuwa katika kutemia hadithi mwisho alladhi hadhafahu almusannif ambao ameondosha mtunzi mwisho wake wa qawlu mwisho hadithi fa inal aida fi sadaqati hakika mwenye kurejea katika sadaka yake aliyotoa kal kalbi yaudu fi qaihi kama mbwa amerudi kwenye matapishi yake eh ule Kenya leo msema matapika yake karudi kwenye matapika yake ndio nasema matapishi eh yale aliyotapika mtu ndio hadithi wana Omar tuirudie tena wanalo kwa hawajafika hadithi tukana sana Omar radhiallahu anhu قال amesema hamaltu ala farasin fi sabilillah hamaltu kwa maana ishtaraitu sawa hamaltu kwa maana ishtaraitu nimenunua farasi fi sabilillah kajili ya njia ya Mwenyezi Mungu ende vitani farasi huyo baada ya kumnunua wa hamaltu alayhi man yuqatil nikamchukua nikamnulia maana yake yule kumpa yule ambaye atakayepigana katika njia ya Mwenyezi Mungu thumma ja'altuhu lahu kisha nikamjalia yule mnyama yule ni wake yeye yule jamaa alimpa ni wako huyu kamnunua kwa ajili ya fi sabilillah kisha akampa mtu kisha akamwambia huyu wako zama tupo kwa maudai waanza kanunua kwa ajili ya fi sabilillah zama tu kwa moto bwana akili kisha ndio kampa alamwambia wako basi nia nzuri hizo zote eneo tungenua tu basi kampa shika ni kwanza kanua fi sabilillah kisha kampa ya wako wakati ja alhamd fi akthari nusus ala hadha alman alhamd imekuja hii alhamd hii alhamd hii fi akthari nusus katika nafsi zote nyingi nafsi hizi za hadithi على هذا المعنى كما انه اشترى مفهوم حمله كما اشترى حملته معناك اشتريته لمننوا سواء فاضاه صاحبه يله جماعه له بيوله فاضاه اكمطته له منيامه كمطته سنه سيكمطوا اكام مواشيا له منيامه همبي مالشه yake vizuri همسيمامي kwa uzuri kwa hivyo له منيامه akashuka thamani ndio hiyo فاضاه فاضاه صاحبه سواء kama kamtupa anasema fadhanantu anao baihu biruhsin anasema ngadhania jamaa huyo atakuja kumbuza kurahisi hii farasi senoma anasema fasaltu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ndanika ilipokuwa kamtoa ile farasi fi sabilillah kisha kampa huyo jamaa sasa kafanya shaka je itajuzu mimi kumnunua huyu mnyama tupo anasema fasaltu an dhanika fasaltu rasulullah sallallahu alaihi wasallam nikamuuliza mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam ndani kana hilo faqala mtume sana kumwambia la tabta'uhu la tabta'uhu usimnunue huyo wa in ataakahu hata kama akiwa amekupa wewe huyo farasi bidirhami kwa dirham moja usimnunue kwa eh basi bata chekea hii tena bei ya kutupa hiyo dirham moja hata haina chochote mimi nitakupa dirham 10 farasi vipi dirham moja asemwambia hata kama atakupa ini ghaya hata kama atakupa kwa dirham moja usimnunue farasi sawa eh haya fi kul hadith hadithi katika kufahamika anasema tahrimu shira'i sadaqati aw al hibati min wahibiha haramu inaharamisha kununua sadaka mtu aloitoa au hiba ile aloitoa eh kwa nani min wahibi kutoka jamaa aloitoa kununua yeye haifai haram au umempa mtu sadaka kisha utakwenda kuinunua au umempa mtu hiba kisha utakwenda kununua makupa kitu fulani sikoni nacho pamoja ningependa niuzie mimi bwana nafahamu ndio kingia mboya wa ila dhalika dhahaba jamaa tu wamekwenda wengi kwamba kuna haram wadhaba aljumhur jumhur imekwenda ila anna nahya litanzih kwamba hii nahi hii tanzih tanzih maki karibu na haram si haram lakini tanzih maki ashadu karaha karaha kubwa kikitoa kitu hiba au katoa sadaka kisha ukaenda kwa kinunua kwa yule ambaye ulimpa sadaka au ulimpa ile hiba tupo eh fa huwa makruhun wa laysa bi muharram min karaha subha wa nabi hurairata radhiyallahu anhu ani nabi sallallahu alayhi wasallam yanatokana na nabi huraira Mwenyezi Mungu mwenye radhi naye anasema yanatokana na mtume sallallahu alayhi wasallam qala amesema mtume tahadu
تحابوا، تهادوا، تحابوا. بيانيني هدية، بيانيني تونو زوالي، بيانيني تونو تحابوا. متابندانا مكيفانيفو. رواه البخاري في الأدب المفرد وأبو يعلى بإسناد حسن رحمهم الله. وبقية طويلة. كيفانا متابندانا. Mtume hey. Sana jubilati qulubu hubu ni la man ahsana liha, nyoyo zimeumbwa hizi kupenda yule anayezifanyia ihsani zile nyoyo. Fanyia mtu ihsani wema utampenda. Pia jubilati qulubu bughdhun man asaa ilaiha, pia nyoyo zimeumbwa ndo bombele yake nyoyo zilivyo kumchukia yule ambaye anafanyia makosa zile nafsi zile nyoyo zile anazikosea. Mtu anakufanyia ubaya tu utampenda wapi? Huwezi kumpenda bwana. Huwezi kumpenda mtu akufanyia ubaya, lakini anakufanyia wema utampenda. Utampenda hata ikiwa na madhambi makubwa. Kwa upande wako kwako atakuwa mwema, utamsifu, utamfuta vumbi. Simwona na neno huyo. Huyu bwana hivi, sababu gani hujamshuhudia na ubaya? Anakufanyia ihsani wewe. Ndio binadamu si mkamilifu, anakuwa mwovu kwa huyu, anakuwa mwema kwa huyu, anakuwa kwa mwema kwa huyu, anakuwa mwovu kwa huyu. Ndio tulipo sisi. Haya, hadithi hiyo basi. Abu Huraira anasema tahadu, Mtume sasa tahadu, tahabu, peaneni hadi tunu, peaneni hadia zawadi. Tahabu, mtapendana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatafuta kila kitu cha kuunganisha Waislamu wawe wamoja wapendane. Wa Anas bin Malik radiyallahu anhu, pia tukawa na bwana Anas bin Malik, Mwenyezi Mungu amlirathi, qala, amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, tahadu, peaneni hadia, tunu zawadi, peaneni fainal hadia, hakika hii tunu. Naam, tasillu sakhima, huondosha huondosha bughdha, huondosha mambo karaha kuchukiana, walhiqda pia naondosha pia na chuki mashingo kipiana vile naondosha bughdha. Pia nini hadia, anzeni japo kidogo kidogo, sitaki kuanza kwa juu, usende juu kidogo kidogo. Permandi kisha utakutoa biskuti, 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 sema kama mashehe zangu wanatoa biskuti, kisha utatoa keki, utatoa tena tano, utapeleka pia viatu, peleka kanzu au suruali au shati. Basi mwenzako naye atafanya bidii, mambo yana taka mukafaa tu kulipana. Sikupokea tu upande mmoja. Na wewe kama ulivyotoa ukimpa na ukipewa pokea. Ukasema asante bwana. Katika tabia nzuri sana kukupa mtu kitu ukakitumia mbele yake mwanzo mwanzo. Mtume Salam alipewa lile shadu mwanamke alibana kifuma, Mtume Salam akakifaa. Kumuonesha yule mtu kwamba wewe hicho kitu bwana hujakifanya bure. Kakivaa. Sio kakunja kunja kaweka, kavaa. Afam tena masana kama kimekuja hakikufai kidogo, tena pale ataona ile ile kumbe kidogo kwake. Ah, kile kitu mkiona kama kile mpe tabu nao bwana. Au mpe tena kama una ndugu yako mdogo wako mpe. Hizo ndo katika tabia akhlaki nzuri. Mpa mtu kitu, anakupa kitu, unakitema fichoni, ana hamu kuone vipi pengine je kagairi kasamehe yeye kakupe wewe. Vai wewe utakutumia. Si katika tabia nzuri. Akiuleta kivazi sio cha kwenu masala mbali ba. Vamo eh? Uleta kivazi, kivazi kile sio cha kwako kwa Yeskani. Hapo itakuwa taabu. Uletea kepu na mtu sio kwa kepu. Uletea panjama, vai panjama ba, utafanya panjama. Kila mtu anafaa yake.
mfam akuletea sijui akuletea suti wakati wako kuvaa suti ushapita sasa hivi huwezi kuvaa suti tena ambapoletea mimi maana si wakati wangu tena sasa hivi labda nimpe mwanangu yeye ahari yako ba kwa utamrafiki yako mimi nakuletea wewe tu nao kwa utaamua kuvaa ndio nitafurahi kuliko lakini kama hujavaa kwa sababu usimvaaje tena basi lakini mimi hamu yangu kupe wewe tu na wewe kwa utampa mwingine basi niko radhi mimi aya masana mshamalizana itakuwa basi hadia inaondosha bwana bughdha eh mambo ya karaha kuchukiana na hikdi chuki bughdha mashingo yale watu wakipiana inaondosha maneno ya mtume za salama eh? المعنى رواه البزار باسناد ضعيف هي كيف كان امام البزار باسناد يكون ضعيف لكن كان يكون فني عمل حديث ضعيف نفني عملي فما فني عمل حديث ضعيف يفني كازي كني عقيده انا كني احكام حديث ضعيف يفني كازي لكن كني عملي تو بس فضائل الاعمال نفني تنزا كيتوميا المعنى الإجمالي قد أوجب الإسلام على المسلمين وإسلام مواجبش مفاني لازم يجوي وإسلام أن يحبوا بعضهم وبند بعضيا يعني وإسلام وبنداني بعضيا وكبعض وبندان كما في قوله صلى الله عليه وسلم كما قد كان لك يمتم السلام لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه هامين مجوين مالك هاوي مكمل فويماني mmoja wenu mpaka ampendele ndugu yake analolipendelea nafsi yake fahamu eh au hadithi nyingine mtume sana kusema ahibba linasi ma tuhibbu li nafsika endelee watu unapendelea nafsi yako wewe unataka uwe muislamu ufe uislamu ndio muislamu uingie peponi basi nalo kwa sababu muislamu mpendelea uwe muislamu afe ndio muislamu na aingie peponi achana mbali tena uislamu wenzako au ndio kabisa ndio wapendelea sana kama unapendelea nafsi yako ثم من مزيد رحمتي كيش قدك زيادة رحمك متوم صلى الله عليه وسلم نهر مزاك أرشد لما يجلب الحب بينهم أميونغوزا واتو قال إن مالو لتفوت ما بينسي كتيا ولي واتو فقال عليه الصلاة والسلام متوم صلى الله عليه وسلم أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم يبي سوى جوليش نيني يويا جامبو ممكن نفايا جامبو لو نيني متفندانا نونا متوم تكاتوا فنداني kwa sababu watu wakipendana Uislamu utakuwa na nguvu. Watu wakipendana basi Uislamu utadhoofika. Akasema afshu salama bainakum. Tawanyeni, enezeni salamu kati yenu. Kila mnapokutana tuleaneni salamu. Haya yatapelekea watu kupendana kutana salamu. Kile mshonana hivi mara pili basi kina mtu mwingine anaweza kuza uso. Ah, mshonana sibi atantolea salamu sasa. ana khalifu maneno mtume sana sasa shetani ndio anapotubabesha akili na kutukosesha thawabu na ili tuwe moja shamtulia salamu sasa hivi atakutulia sana sasa geuza uso hivi au geuza njia sasa pita upande wa pili shetani anapohadaa watu kwa hivyo kila mmoja achukue hadhari na bwana mtume atuambia enezeni salamu tawajeni salamu sasa una hepa utaki mapenzi inaonyesha ndio utaki aliosema mtume sana wakadha dhakara umuran kathiratan tajlibuhu mtume basi kataja mambo mengi ambayo yanafuta haya mapenzi watu wakifanya tafuta mapenzi wakana hadha alhadith basi imekuwa hadithi hii minha katika hizo yushidu litahadi inaongoza watu kupiana hadia alladhi huwa mid'atun lahu ambayo hadia hii ukupenda hadia ku inapendekana watu ndio ndalingania watu kupendana tahabu manake tatahabu hudhifat ihdata aini takhfifan imeondoshwa moja ya te mbili ili kufanya takhfifu lineno litamkike kwa wepesi kuliko kusema tatahabu tahabu ni wepesi katika kutamka Waarabu wameona hivyo ni wepesi kuliko kusema tatahabu mekuwa kama kumengezeka uzito katika kutamka. Tasillu, manake tashabu wa tanzimu. Natoa. Asakhima albughdha.
البغض والكره والحقد. أقسم حديثي بإسناد ضعيف وسموغاني لأجل عائذ بن شريح. كنا متو أن يتو عائذ بن شريح هو أنا ضعيف دمنا حديثي كان جاء إلا إذا كان متو من قسم ما يفيف منينو لكن كو فيلا قد قسناني كنا متو يو أنا إلا بس حديثي مكو إمن جاء إلا في كل حديث حديثي إن تفهمشانيني استهباب التهادي لابن كيزا واتو كبيانا هديها watu wapiane tunu zawadi sawa. Wa Nabi Huraira radhiyallahu anhu hadithu ndugu Nabi Huraira Mwenyezi Mungu amliradhi qala amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam yani sa'al muslimat, enyi wanawake wa Kiislamu, ni la tuhaqqiranna na au la tahqiranna ha mwanu la tahqiranna lakini mungu kaniga la tuhaqqiranna la tahqiranna مسيدارو مسيدارو مسلم كذارو مسلم كذارو جارة لجارتها أصدق كذارو ما نك جيران ما نمك قوم نمك مزيبة أو جيراني كجيران مزيبة ولو في رسالة شاتي يبو قاتا لك بو كله شامبوس كي قاتا كيل متنزم تشوفه كم بلكي يكون يكيم بقول يبو في لفاني وانا كنا هم يسويه متفق عليه حديث أبو بخاري ومسلم. Hadithi hii imepokewa na Bukhari na Muslim. Anasema at-tahlilu lafzi. Anasema lamma kana ba'dhu an-nasi aysaru min ba'dhi wa aghna. Ilivyokuwa kuna baadhi ya watu wana nafasi, watu matajiri kuliko baadhi ya wengine, na mtu anakajitosheleza, ruba fa ruba ma wenda istaqalla mruun hadia tabiha ya hadiha akapokeka naye mtu akabaki na hadia ambayo atakuitoa hadia hajaitoa, lidhannihi annaha la tablughu mawqiaha indama yuridu ihdaaha ilayhi, kwa kudhania kwamba huenda kwamba dhana yake inampelekea kwamba haijafikia hichi kitu kidogo, mimi mtampa mtu si mtu ataona nimempa kitu dhalili za mtume akapiga salamu sana mfano wajapo kwa hata ya mbuzi, ndio kitu ambacho duni. Ingawa sasa hivi naenda kachukua kwa mbuzi pale na bei pale ushachuniwa kila kitu, miguu ya kuku ile imetua kwenye mipango siku hizi miguu ya kuku ile mkwato wa ng'ombe ile supu makongoro sio inaitwa watu kila kitu kile kiko juu sasa, vitu vyote vile kwa zamani watu wamtizama vyote sasa viko juu kibei, ubuyu ule kwa tatu habari hawana na ubuyu, nasema kwa sabuni ya ubuyu sijui kitu gani cha ubuyu, si ubuyu umekuwa na faida kubwa, watu wanazungumza ubuyu unatakiwa huu ndio utumie, una maproteini sijui mavitamini chungu mzima kwa hiyo vitu vingi tu sasa tonge kwa tonge walidaga nani kwa chukua tonge huo. Sasa hivi ndo nyumba kubwa kubwa ndo zinakula sima supu bwana. Ile supu yake ndo inafanya bongo zenda na mifupa inakaza. Tumia utafuna na wazima wazima walidaga kwa watafuna. Kaza viungo. Wale kwa mimi yao iko legelege atumie supu ya daga tonge kwa tonge. Alikuwa hata watu wana habari nao wale. Sasa hivi madoo kwa madoo yanaletwa na wanakusha wakai. Kila mmoja anachukua. Sio kama wanachukua lala hoi, hata wenye nafasi zao ndio wanachukua sasa. Mala kumechukulisi barabara. Haya. Kwa hivyo ilivyokuwa hali hiyo, basi mtu anaanza kudhania na kipi kidogo, anasema ndio anasema lidhania na la tablughu mawqiha, kwamba hicho kitu akitofikia mahala pa kitu kumtosha mtu. Indama yuridu kana itaka ihidaaha kumpa hadia ilai kwa mtu hili. Na siya makhasu khasa inda man kalla indahu hitamu dunia. Kwa mtu ambaye kwa ki ime zimefupilizika kwa ki chache zi haja za kidunia zi takataka za kidunia. Basi fa akbara sallallahu alayhi wa sallam akatuwa khabari mtume sallam wa hadhara na akahatahadharisha min anyuhawila dhalika duna lihidaa. Mtu kwa kawachina mbali akasema kwamba asitoe na kitu kichache tu kitasaidia nini? Toa
حتى بين النساء اللواتي غالبا ما يقع الكلام منهن. هي بقى بين شيئا واكي أنباو أغلب كونتو نتوقع منينها في مثل هذا زيادة على الرجال. ومفانو كما تنى زيادة كوانومي وانا اكي نوازا قسم توني كان لتياني ني كيجيشوزي دانيك ما ميقو يا ميقو يا يمبوزي بس كوا خطوبيا واو وانا اكي هايا فقه الحديث. الحث على التهادي سيما بين الجيران ولو بشيء حقيري نهميزا بيانا هدية بيانا تونو خاصة خاصة بين مجيران وانتو سيذراو جابو كا كتو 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 ذليني كتوفو كتو كتو دوني كبس تو ايبو. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم تكان سيدنا عبد الله بن عمر يزنكم اللي راضي انا باكي انا تكان امتو بن سلم قال مسيما من وهب هبة عليتوا هبة أكتوا هدية أكتوا تونو فهو أحق بها ما لم يثب عليها. يحدثي إنه ينشكم بها أن إذا كيروديها لكن يحدثي يتنقلون حديثا بها يكوكتا من بها أنسان من وهب هبة من يكتوا هبة أكتوا هدية أكتوا تونو إلي هبة فهو أحق يدو من يحق منه بها كويلي هبة لتوا ما مدامباو لم يثب عليها haikulipwa ile hadia. Maana wewe umetoa umempa mtu na yeye hajakulipa ma lam yuthab muda na yeye uliompa yeye hajakupa, basi unaweza wewe kama kuirudia una haki. Kum hadithin rawahu al-hakim wasahahu hadithi kibogamu al-hakim na kaifa sahihi wal mahfuz min riwayat ibn Umar na ilo hifadhiwa kutoka kwenye riwaya ibn Umar عن عمر قوله وكان سيدنا عمر قوله نينو لكن سيدنا عمر قوله كمبا هيلي نينو لكن سيدنا عمر. والمحفوظ من رواية ابن عمر عن عمر قوله كمبا نينو لكن. المعنى إجمالي قد مضى الكلام على الهبة جمي بيتا ما نينو جوه مسألة هبة وجواز الرجوع فيها أملا جي نجوزك ويرودي أمتو أكشاكتوا هبة كشامان بيالا لنبا نيبه أو هيجوز منين وفيت يوم كله. وجاء هذا الحديث لما كوج حديثه يقطع نكات له أن له كم بجماعة هو يلوتو أحقية الرجوع يعني حكيمني وكرجيا ما لكن ابن أمباو لم يكاف عليها هكولي بوي جو الحديث لوتو هي بلوتو هكولي بونو لجماعة ما كي هو كم بكت ما نسمع بس نقول جامي كنا كي تقدر نقول هذا فني ويف لكنه لا يثبت كما سيأتي لكن حيثبت حديثه حكم yake كما سيأتي كما يتكفوكوجا مبيلي توبوا البسمة. والمحفوظ من رواية ابن عمر عن عمر قوله قوله يعني أنا قصدي موقوفا على عمر هي حديث موقوف حديث موقوف ni ile ambayo imetegemezwa kwa sahaba ndio hadithi mkuu. Sema katika ile Bekuni anasema ama anasema hadithi mkuu ile. Sema ameruka. Mkuu ايه اسمع وما اضفته الى اصحابك الى اصحابي من قول وفيل فهو موقف سكين وما اضفته الى امبال حديث ميتجمزا الى اصحابي من كتوكانا مع صحابك.